Juzi ilikuwa ndo siku yangu ya ndoa yangu, my dream wedding. Na ni kitu ambacho nilikipangia muda mwingi, nikawa nilitarajia kuwa itakuwa siku yangu ya furaha kubwa. Ndio japo ilikuwa na furaha, mwanzo nilikuwa na furaha, ikaendelea na furaha, lakini mwisho wake ndio ikatokea kuwa ni majonzi tena baadaye. Ni kitu kilitokea mysterious ambapo hakuna mtu ambaye alitarajia kitu kama hicho kitatokea. Nafikiri ikitokea nilikuwa nimekuwa hapa kwa mlango hapa. Tunatoka na naelekea na mke wangu ili tuweze kuingia gari. Nisafishuru kwa mbona kuishi. Baada ya kufika hapa sasa kuna watu wale ambao kunawajua, kuna watu wengine ni warefu, wengine ni wafupi. Sasa wale wafupi ili waone, watuone vizuri na wachukue picha, ilibidi wasimamejua ili shimo ili waone vizuri. Haswa watoto ndio walipanda kwa wingi, kwa sababu gani? Walikuwa hao ndio wafupi zaidi wanataka waone. Sasa baada ya kupanda pale juu, ndio muda huo huo ndio tunaanza kuendelea. Alikuwa ndio wengine wanaanza kupiga picha, ndio ikatokea na nikaona tu shule kwa ghafla nimepromoka, na wale watu walikuwa pale juu yake wote wakaenda ndani. Ni jambo ambalo lilinipa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu sikutarajia.